Habari ya muda huu Pioneer, na tumai nyote wazima. Leo nataka nitoe mwongozo au nifahamishe ni jinsi gani ya kuweza kutumia Pi browser kwenye kipengele cha wallet kwa ajili ya kuweza kufanya malipo au miamala. Kwa sababu imeonekana watu wengi sana wanapata changamoto kwa kuelewa mfumo ni jinsi gani unaweza kuutumia. Kwa kitu cha kwanza, tunatakiwa tutambue kwamba huduma hii inapatikana kwa watu ambao kwamba akaunti zao zimeshakuwa verified, yani wamesha pass KYC na Pi zao tayari zimesha migrate kwenda kwenye wallet. Kwa hiyo tuongozane tuende sawa. Kwa kitu cha kwanza utachotakiwa kufanya, utaklik Pi browser yako, itaload. Ikisha kufunguka Pi browser yako, utaenda kwenye sehemu ya wallet. Ikisha kufunguka wallet, una option mbili. Unlock wallet yako kwa kutumia hiyo paraphrase. Kama upo na yale maneno yako 24 utapaste hapo au utaandika alafu uta unlock, au unlock kwa kutumia fingerprint. Mimi nimeweka fingerprint, nitaklik fingerprint, nitaweka fingerprint yangu, wallet itafunguka. Wallet ikisha kufunguka inakuwa ipo kama hivi. Kwa hiyo kule juu kuna sehemu kumeandikwa Pi testnet. Kwa hiyo sasa wewe utabadilisha, utaweka mainnet kama unaenda kufanya malipo. Unapoweka mainnet na testnet kote ni sawa. Kumbuka testnet ni Pi ambazo kwamba unapewa 100 za majaribio. Ni 100 tu ambazo kwamba unapewa za majaribio. Hizi inakuwa sio real Pi. Kwenye mainnet ndio unakuta real Pi. Kwa hiyo mimi nitatoa mafunzo au maelekezo kwa kupitia testnet. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya malipo utaenda kwenye mainnet, kwa sababu kule na huku kote ni sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kama unatakiwa kufanya ni kwamba utakliki kwenye sehemu iliyoandikwa send, halafu stroke receive. Ukifungua hapo itaonekana kama hivi. Kuna sehemu juu kumeandikwa scan or show QR code. Kwa hiyo hiyo sehemu ni kwamba inamaanisha kwamba utakapofungua upo tayari kwa ajili ya kutaka kuona kuskani ile barcode ya yule mwenzako au mfanyabiashara aliyeweka dukani pake. Kaweka ile kodi yake, QR kodi yake, wewe ukitaka kwenda kuskani ndio una click kipengele hicho. Au kwamba wewe unataka kumruhusu mwenzako akulipe kwa kupitia sim to sim. Kwa hiyo ukitaka kuona barcode yako unaiona wapi, ndio una click sehemu hiyo, ndio utaona ile kodi yako. Kwa hiyo kipengele hicho kinaeleza hivyo. Kwa hiyo tuende tuone nini vinaonekana kwenye hicho kipengele. Kwa hiyo kikliki hapa, kamera itakuwa ipo on, itakuwa ipo tayari kwa ajili ya kutaka kuskani kodi. Kwa sababu hii video nimeirekodi muda wa usiku, kwa hiyo kamera haiwezi kuonesha chini nini kinaendelea. Kwa hiyo hapo mtaniwia radhi, lakini hapa itakuwa ipo on na ipo tayari kwa ajili ya kuskani kodi. Kwa hiyo wewe utaielekeza kamera kwenye ile kodi ya mtu ambaye kwamba amebandika dukani pake au kwa rafiki yako kwenye simu yake. Simu itascan, ikisha kuscan kitakachotokea ni nini? Ile address yake itakuwa imeshajazwa kwenye kibox, ipo tayari kwa ajili ya kutaka kufanya malipo. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa pale juu utakuta kuna 00 Pi, wewe utaingiza idadi ya Pi ambazo kwamba unataka kumlipa. Utaandika pale juu, ukisha kuandika una click send. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshafanya malipo. Baada ya muda mfupi muamala utaonesha pale kama tayari umeshafanikiwa kuenda. Kwa hiyo kiupande wa kuskani kodi unafanya hivyo. Ukifungua tu kwenye ile sehemu inakuleta hapa. Ikiwa sasa kwa mfano nataka kwamba wewe ndio ulipwe na mtu ili ascan kodi kwako, unakliki kwenye sehemu iliyoandikwa my code. Ukiklik my code inaondoka pale kwenye kamera ya kuscan, inakuja kwenye kodi yako. Hii inakuwa ndo kodi yako ambayo kwamba unaweza kumuonesha mtu akascan yeye ataingia kwenye mfumo sehemu hiyo hiyo ambapo kwamba umeingia wewe, ataenda kwenye kuscan, atakuja kuscan hapa. Akiskani address yako inaenda kwake pale, yeye atachotakiwa ajaze idadi ya Pi ambazo kwamba anataka kufanyaje kulipa. Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo. Na ukitaka kuna sehemu chini hapa imeonyesha kabisa ya kuweza kushare. Kwa mfano unataka kumtumia mtu kwenye simu tayari au WhatsApp, una click sehemu hii ya kushare, inaenda kwa mhusika tayari. Kwa hiyo yeye mhusika hana haja ya kusema kwamba umtumie address ile ya kawaida ya nambari na maherufi. Atachukua, atascan, anakufanyia malipo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kuweza kutumia tayari hii QR code kwa ajili ya kuweza kufanya malipo kwa mtu ambaye kwamba anataka kutuma na kwa mtu ambaye kwamba anataka kupokea. Kwa hiyo hapo tuelewane vizuri. Ukitaka kutuma ndo jinsi unavyofanya. Lakini unapotaka kutuma, ukisha kuweka idadi ya Pi, wakati ukisha kukliki ile button ya kutaka kusend, kabla ya kuconfirm unaletewa taarifa kwamba unaambiwa kwamba je, una uhakika kwamba
huyu unayetaka kumtumia ndiye mhusika, yatakuja maelezo kwa Kiingereza. Kwa hiyo wewe ndio utakliki kwamba ndio, kwamba ukikliki kama ndio, muamala unakwenda zake, kwa sababu umeshajiridhisha kwamba unayemtumia ndiye mhusika. Kwa hiyo tukitoka hapo kwenye kipengele hicho, tunaingia kwenye kipengele cha pili ambacho kwamba kimewekwa hapa, manually add wallet address. Hapa inamaanisha kwamba ikiwa wewe hutaki kwamba nakusudia kuscan kodi ile ya mtu amekutumia address mwenyewe, kwa mfano amekutumia WhatsApp, na huu ni mfumo wa kizamani, amekutumia WhatsApp, amekutumia kwenye message ya kawaida, unataka kuja kuadd, ndio unaitia hapa manually kwa mkono wako mwenyewe. Ukikliki kwenye manually hapa inakwambia uadi hiyo address ya mhusika anataka kupokea. Utaikliki hapa, utaadi address yake, halafu hapa juu utajaza idadi ya pai ambazo kwamba unataka kufanyaje, kutuma. Ni kama kule kwenye QR code. Address ya mtu ikishakukaa, ukishakutia idadi yako ya pai, kule kinachotakiwa wewe unakliki tu button ya kusendi. Inakuja hapa ya send, halafu unapewa tu, unaulizwa, una confirm, muamala unakwenda. Kwa hiyo na huku ukisema una add manually, utaipaste hapa address ya mhusika, hapa juu utatia idadi ya pai ambazo kwamba unataka kumtumia, utaweka hapa. Ukishakuweka idadi ya pai, address ikiwa ipo, automatic hii alama ya send inakuwa active. Manake inakuwa ipo active, unaklik button ya send, utaulizwa swali kwamba je, una uhakika na unachotaka kukifanya? Ukisema ndio, manake kwamba muamala unatoka. Na ukisema ndio kwamba pai uko umezipeleka kwa mtu mwingine, kwa timu wao hawahusiki. Kwa hiyo huo ni kiupande wa kutumia ile manually. Yaani kama vile zamani tulivyokuwa tunafanya miamala kutumia Binance Trust Wallet na sehemu nyingine. Hivyo ndio jinsi unavyofanya. Kipengele chengine cha chini hapa kimeandikwa add new. Kama labda pengine kuna member au pioneer yoyote ambaye kwamba unakuwa mara nyingi unafanya transaction kwake mara kwa mara, unaweza kukliki hapa ukamuadi. Kama vile kuweka tu jina, kwa mfano naweza kuandika hapa juu wallet name Abogast, au nikaandika wallet name Abdalla, wallet name labda pengine fulani, halafu nakuja kupaste address yake, halafu na kliki add. Hii manake nikisha kukliki inamaanisha kwamba nimemtia kwenye orodha, atakuwepo hapa chini. Hapa chini unapoona kuna testnet 2, testnet 1, testnet 3, manake ni sawa na kwamba hizi nilizisave mimi mwenyewe manually. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe vipi? Hii inakusaidia kwamba unapotaka kufanya process ya malipo, muda mwingine haina haja ya kusema mpaka uscan kodi ya mtu. Kama ulishamsave yupo, unakuja tu na kliki hapa, kuna kupokea na kuna kutoa. Kwa hiyo na kliki tu hapa tayari. Ukisha kukliki manake ni kwamba nataka kumtumia, unaandika idadi, unasendi. Inakuwa hii imekurahisishia wewe kuweza kufanya ile miamala haraka. Kwa hiyo unaweza ukamuadi kwa ajili ya kuweza kufanya huo mchakato wa kulipa bila ya kwenda kuskani. Kama una uhakika, unamjua, pengine ni duka lako maarufu, unaenda kufanya malipo. Kwa hiyo ukifika tunaweka tu moli ya nani, duka la nani, unajua huyu ni fulani. Kwa hiyo unafanya malipo. Kwa hiyo nadhani kwa hapo tutakuwa tumeelewana ni namna gani unaweza kutumia Pi browser yako kwa ajili ya kuweza kufanya malipo tayari, kwa ajili ya kutaka kufanya malipo. Mfumo unaeleweka. Kwa kila mtu ajaribu kupitia video vizuri, halafu aende kufanya tayari testi, majaribio kwamba kweli ninaweza kufanya muamala mimi mwenyewe, kwa sababu tunakoelekea ni kwenye international barter trade na national barter trade. Lakini pia vile vile open mainnet haipo mbali, ipo karibu. Kwa hiyo muda wowote tayari tunatakiwa tuutumie huu mfumo. Kwa tunatakiwa tuelewe mfumo ni jinsi gani unataka. Kwa hayo machache nikutakieni siku njema. Kama kutakuwa kuna maswali, mtu unaweza kuuliza.